Leo tulienda kupiga kura, tukaona kuna itilafu kidogo ya mitambo kwa sababu ya jina. Kuna wale ambao hata bado wako hapo sasa, majina yao yalikuwa yamekosekana kwa orodha. Tukaongea na chama, wakasema ni mambo ya IT, wametatua kwa sasa. Na ni jambo la kawaida, mitambo hufail. Hata kwa studio, saa zingine unapata kamera auto cue imekatika na ulikuwa unasoma habari. So utajaribu kukumbuka. Najua naonanga sele imekwama kidogo, unatafuta njia ya kuzungumza. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Ndomana inaitwa United Democratic Alliance. Na pia leo sio uchaguzi wa mwenyekiti. Tunaanza na committees za polling station, alafu ikijao wataenda kwa ward, alafu ikijao wataenda kwa constituency, alafu ndio itafika kwa countywide positions. Alafu baadaye tutafanya za kitaifa. So ni series na leo ndio ya kwanza katika taifa nzima. Najua ni kazi kubwa. Nimekuwa mwenyekiti wa chama wa kitaifa. Najua sio kazi rahisi kupanga kupiga kura kama ABC bila hizo rasilimali ambazo ABC iko nayo. It is a logistical nightmare, unajua. So nawaelewa na sijaona kama kuna mchezo.